Tragedy struck the family of Paul Kipkoech Rono, hailing from Ainamoi, when his 15-year-old sister, who had accompanied him to the stadium, lost her life at the gate. He narrates the heart-wrenching moment when, in a split of a second of chaos, he lost sight of his sibling, only to later learn that she was trampled to death. Chana tulikuja kwa sherehe ya Mashujaa. Ilikuwa furaha kwetu, lakini saa hii imekuwa kilio kwa kupoteza sista yangu. Kuna force ilitokea kwa watu wengi wenye walikuwa na enda kwa kiwanja. Alafu keti ikafungulika. Saa watu wenye walikuwa mbele wakaanguka chini. Wote wakaanguka chini. Wenye walikuwa nyuma wakapitia juu. Sawa wakakanyaga wenye wako mbele. Wakakanyaga wote. Sawa wenye wako wai sasa ni wenye walikuwa nyuma. William Melly, a witness to the incident, arrived at the gate C of the stadium at 2 a.m. He detailed the harrowing experience of waiting for the gate to open until 3 a.m. The situation escalated when the General Service Unit officers attempted to control the crowd, inadvertently triggering a stampede. He described suffering from bruises, a sprained ankle, and a hand as a result of the chaos. Tulikuja kuona sherehe na mimi nilitoka nyumbani mwendo wa tuseme saa 5 usiku na nilifika town saa 8. Aya kutoka hapo saa 8 tulikuwa tunangoja gate ifunguliwe alafu watu afanya nini aingie. Lakini kufika saa 9 maaskari alikataa kufunga mlango. Alafu sasa watu wafanya nini? Alianza sasa kukanyakana. Na vile sasa maskari alianza kupika watu mili kwa mimi nataka kutoroka kukimbia, miliona simu hapo, miliingia na watu wengi sana. Hata mzee tulikuwa na yeye sikuona male alienda. Na vile sasa tulinga kwa simu iko watu walikuja kufanya nini kusaidia sisi kutoa sisi huko kwa hiyo simu. Na mimi sikujua sasa nini iliendelea kutoka hapo. The distressing incident highlights the urgent need for crowd control and safety measures at public events to prevent such devastating occurrences in the future. What would have been a joyous and rare celebration for the residents of Kericho County turned to be all gloom as four people lost their lives at a stampede and scores more injured as they were trying to get a glimpse of the presidential function. Rahab Kinodhi, at the Kericho Green Stadium in Kericho County.